Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu bali zikumiminikieni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutaishi tena na tena na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah takabalie mimi na wewe. Sema amin. Sema amin. Sema amin. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Bishaka mwezi Ramadhani ni zawadi na tunuko kubwa litokalo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanalijua kihaki wale ambao wanajua ni zawadi ipi na wanaitathmini vipi kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatunukia. Mwezi Ramadhani ni fursa adhima, ni umri ambao huenda ukawa ni umri pekee, ni Ramadhani pekee ambayo huenda isirudi tena. Kwa hivyo wanasema Waarabu, ndege mkononi ni bora kuliko 10 mtini. Huyu mmoja unaye mtumikie, lakini pia usiwe kabisa mwenye kupoteza wakati katika mambo ya upuuzi ambayo hayatukuletea faida katika dunia yako wala akhera yako, hasatan unaishi katika mwezi ambao wanachuma matunda wanaochuma wewe umelala. Na katika mambo ambayo nimependa kukumbusha mpendwa mtazamaji, ambayo ya ima yatakuharibia saumu yenyewe au huenda yakupunguzia thawabu ambazo Allah mtukufu alikuwa amekuandalia na ukasema sizitaki kwa sababu ya upuuzi wako. Moja katika hilo, kulala sana. Kabla ya kulala sana, kula sana. Na unajua mtu daima akishakula sana, basi chakula chake kinampelekea yeye kuwa mvivu na kupata usingizi. Kwa hiyo kula sana inachukua wakati, tena anakwenda kulala. Yote haya ni katika mahesabu yale yale ya kupoteza wakati thamini, wakati murua, wakati adhimu kabisa ambao Allah mtukufu wapatia thawabu nyingi wale ambao wamejua thamani yake. Lakini pia kitu kingine muhimu kabisa ni kupoteza wakati katika kuangalia ima mipira au kuona misalsal au mafilamu mbalimbali au mamuvi mbalimbali ambayo huenda katika mamuvi hayo ukaharibu saumu yako kikamilifu au ukapoteza thawabu kwa sababu yanaonekana katika muvi hizi, katika misalsal hii. Ni mambo ambayo yanakupa madhambi ya macho, madhambi ya masikio, na unapoteza wakati wa thamani ambao huenda usirudi tena. Lakini pia riadha, riadha za usiku. Naam, المؤمن القوي خير احب الى الله من المؤمن الضعيف. مؤمن mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Allah. Lakini pia isiyo ndio wakati mrefu kabisa katika usiku wa Ramadhani unafanya riadha hali uko nyumbani umechoka, unasahau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ufira lahu ma taqadda min dhambi. Atakisimama usiku, sala za usiku, qiyamu, akasali kwa imani na akataraji thawabu njema zitakazo kwa Allah, basi Allah mtukufu atamsamehe dhambi zote. Wakati watu wanasamehewa madhambi, wewe unakoroma umelala. Wakati watu wanamuomba Allah, wewe unakoroma umelala. Ukwapi na wale ambao wanakimbilia pepo wakati wewe umelala usingizi, tena umekoroma. Lakini pia mpendo mtazamaji, kitu muhimu kabisa ambacho nataka ningoneze ni kuambie kuhusu hicho ni kupoteza wakati wako mrefu sana katika ulevi. Ulevi upi ambao umekuja leo? Ni ulezi wa mitandao. Mtu leo anahama katika mchana wa Ramadhani, amekwenda WhatsApp, karudi tena Facebook, katoka Facebook kaenda Twitter, ametoka katika Twitter amekuja YouTube. Huyu mtu, ndugu zangu Waislamu, utakuta hata hayo ambayo anayashahid au anayaona katika mitandao hii ni upuuzi mtupu, kwa hoja kwamba anasubiri adhana magharibi. Unasubiri adhana ya magharibi wakati wewe mwenyewe umesharibu saumu yako, mpendwa mtazamaji. Kwa hivyo social media au mitandao isiwe sababu moja wapo ya kupoteza wakati wako, wakati wa Qur'ani, wakati huu ambao ungeweza kujaza kwa sadaka, kujaza kwa Qur'ani. Na hapa nimekumbuka kitu kimoja muhimu sana, mpendwa mtazamaji, nacho ni kwamba watu Allah mtukufu amewajalia mali nyingi. Walmalu malullah, mali ni mali za Allah mtukufu ambaye ametupa. Anatuona tutazitumia vipi, na kuna swali mahsusi siku ya kiyama, mali zako ulizitoa wapi na ukazitumiaje? Na nalotaka kulisema hapa ni kwamba watu ambao Allah mtukufu amewapa mali katika maisha yao wanakuwa ni wabakhili katika utoaji. Mwenyezi Mungu katika hadithi Qudsi anasema, anamwambia mja wake, ya ibn Adam anfiq unfika alike, wanadamu toa nikupe nyingine za kutumia. Lakini wanakuwa ni wenye kubakhilia. Na Mtume Muhammad, naam, alikuwa ni mtoaji mwaka mzima, lakini ikifika Ramadhani
anasifu anasifiwa katika hadithi kana karihul mursal, alikuwa ni kama upepo uliotumwa. Ina maana hajali kutoa, anamwambia Bilal anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil ashr iqlal, ewe Bilal toa na endelea kutoa, wala usiogope yule ambaye ni mwenye kiti cha enzi ataacha kukupa. Kwa hivyo yote au na jambo lolote li ambalo litakupelekea wewe mpendo mtazamaji ima kupoteza wakati wako au kupoteza thawabu za Ramadhani yako au kuharibu saumu yako na ibada zako, epukana nalo, kwa sababu hilo litakupelekea wewe ya ima kuharibu Ramadhani yako, na huwezi kujua huenda Ramadhani hii ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Zingatia na lifanye kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tujitahidi kufunga na wabia dugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.